bismillahi rahmani rrahim alhamdulillahi rabilalamin tulizungumzia kuhusu kwamba nabi Allah musa alayhi salam alikwenda akaonana na mtu sokoni akitembea akaole mtu akamwita katika bani israila watu wake kabila lake akipigana na mtu katika kabila la firauni Kipti akamwita seidna musa alahi ssalam na saidna musa akenda akamsaidia akampiga kofi yule ambaye ni mkibti alimwona kwamba amwonea yule mwenzake basi yule mkibti akafa pale pale seidna musa alahi salam ikawa si jambo la kumfurahisha alikwenda tu kutaka kumtia adabu kidogo lakini ikawa bahati mbaya ikawa ni mwenye kufa siku ya pili mara amuona tena mtu yuleule aliyomsaidia jana apigana na mkipt mwingine akaelea kwamba huyu mtu wangu mimi si mtu simtuasawa huyu wapenda sana kuteta akaanza sihi lakini akajua kwamba huyu mtpiayu na mpt amemwonea mwanzake. t ndio mwenye kumdhulumu lakini ndugu yangu bwana kila siku kumhulumu lakiniguyanutamashakklaskila sikuutetana watu Ikiwa ni jambo ambalo litamtia wasiwasi amnaswhi wasi, yule mwanzake alipotoka kwenda kumpija seidna musa yule mkipti ambaye si katika watu wake na kwa, kwa ajua kwamba wakipti walikuwa bani israila yule, me, yule mtu wake naalivoona kwamba sidna musa amekasirika kwamba jana alimtetea na leo t leo nimemwita mtakbaadiliakkuntetea amenishambulia basi yule mtu wa bani israila ambayo ni kabila yake saidna musa alianza kubabaika akona huyu musa sija akanipiga mimi ikawa ataniua akaamba wewe musa ataka kuniua na mimi pia kama jana alivomua mtu mtut sasa yule leo twaona kwamba saidna musa alahisalam alivyokuwa ni mtu mwema na saidna shuaib alahisalam hakuwata wema wake upote bure akamwambia mtoto wake nenda ukamwangalie huyo mgeni umlete hapa na akaenda yule mtoto kwa haya na kwa hishma akamwambia mgeni na mgeni naye pia akawa ni mtu wa hishma akaja nyumbani na wakafurahi kumpata mgeni kama huyu na akamwelezea kiso chake shaib ama mzee wa wale watoto wawili na wakajuana vizuri ikawa ataketi na yule mzee siku za kuketi mpaka walipoona kwamba sasa huyu mtu ashakuwa ni mtu hapa mjini ashakuwa ni mtu afaa atafute kazi atafute mashauri yake mwenyewe angandela kufanya ndipo hapo saidna shuaib alahi salam akapendelea kwamba mimi nikimwoza huyu watoto wangu itakuwa ni heri kubwa nimepata mtu muhimu sana ambaye ni mwaminifu ambaye ni mwenye nguvu akampa ofa ya kumuoza kijana chake kwamba mimi nataka kukuoza kijana changu lakini kwa kazi we ni mtu mgeni umekuja hapa nimekupenda nimekuona ni mtu sawa lakini sasa nataka kukuoza katika watoto wangu wawili wangale mmoja ambaye atakaye kukufaa Sidna musa

mtoto wangu kwenda naye akamwambia utaketi na mimi miaka minane ufanye kazi kwangu iwe ndio mahari ya mtoto wetu saalsala akakubaliana na ofa kama hiyo na sahib alsalam akamwambia basi ni sawa ni mekupa nafasi uketi miaka minane au miaka au mingapi au miaka kumi ukiketi muda wote ono na sisi basi bila shaka itakuwa ni furaha kwetu na watajijenga vizuri na takua umejenga undugubena sisi kwa sisi tumejuana vizuri tumeshibana hapo tena tutakupa ruhusa uende na mke wako utakapo smsa alsla kambia sawa mintaketi ima miaka minane hata miaka kumi pia tutaangalia vile itakavyo kuwezekana hapo na nanhuyu Sidna musa na akauana Sidna musa na akamwambia sawa mi na nawewe muda wote ntaavukona katika hizo senio mbili khiari mbili ntangalia mi tavuketi miaka kumi na miaka minane sina haraka wala sina pupa kwamba Kada, nipa, mke basi na mimi ni lazima nifanye kitu ama niwemkaa niwe napupa numb basi mi chochote madamu ushanpatia ushan zawadini mi tayari kufanya lolote ama pengine nikaonekana ni nika, nika, mgumu sitaki kufanya kazi kwako kwa, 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 kwa muda mrefu ikawa kitu ambacho kkitanileta kitani, fikira mbaya Mimi mi tayari kufanya chochote katika hizo ofa mbili seidna musa akamua ule mwanamke na hapo sedna musa akahetinae miaka akuhetinae mpaka ule muda ukapita ikwa sasa Sidna Musa afikiria kurudi baada ya miaka kumi afikiria kurudi nyumbani kwao misri amekimbia tu kwa ajili ya tatizo fulani iliyotokea na baada ya miaka kumi bila shaka itakuwa za watu, na ya watu kutaka kuniua pakaondoka hapo usiku seidna musa alayhi salam na mkewe kiza hakuna baridi hawana moto atembea katika majangwa wapigwa na baridi huku na huku basi ikawa seidna musa alahisalam angarisha mato yake kila kiona pahala pengine pale paezakkunao watu kuomba moto kujizilia na baridi Lakini akiona pahala lakini hakila anavyoangalia haoni chochote mpaka mara mwisho ndo akaona mwangaza akawambia watu wake subirini sasa mimi kuna nimehakikisha kuna kwamba ni moto ule hatadkauangalie alipokwenda saidna musa alahsalam mpaka pale penye ule moto akaona bkuna chochote hakuna mtu ni moto hukopke yake ndo akaitwa hapo na mwenyezimungu subhanahu wa taala akapoa wa wahi hapo baada ya kameozwa sena musa amefanya kazi kule madian arudi zake kwao hapo kwa sasa ni mtu mwenye kupoa wa kwa kwa, eh, kwamba hapo sasa wadi al-muqaddas ambao ameamrishwa amba kwamba avue viatu vake sena musa ni pahala patukufu hapo hata mtume alaihi wasalama alipokwenda Israeli na miraji alisimama sehemu hiyo Kwayo, musa, vue, akambiwa, kumba, sasa, uko, kwa hiyo sdna musa akaambiwa avue viatu vake akaambiwa kwamba sasa ushakuwa mtumi sasa shautaua mimi mwenyezi kwamba wewe ushakutaua na tutakupa wahi ujue kwamba hakuna mola zaidi yangu wewe lazima unifuate mimi lazima unisikize mimi nautekeleze eh, amri yangu kwa watu wengine akamuuliza seidina musa umebeba nni sedna musa amebeba bakora lakini Mungu subhanahu wataala kwa ajili ya kumtia mtihanini na kutaka kumuliza na kutaka kumsikiza seidina musa alahsalam akamuuliza aka umebeba nni saidna musa naye akasema kwamba ni mebeba bakora ni simbo ini nimeibeba fimbo ya kawaida ya kutembelea na itumia na tembelea nayo nategemea na na sukuma mbuzi wangu nafanya kazi nyingi mbalimbali ikawasmusa ni kama kitu cha kawaida kwamba azuza na Mungu subhanahu wataala kwa furaha namgeza maneno maneno yake mwenyewe ili kusudi ukete na Mungu azidi kuko <coughs> karibu na mwenyezi mungu na muda ay, mrefu na Mungu subhanahu wataala saa musa aalpojieleza kwamba simbo yangu i na kazi kadhaa wa kadhaa Mungu subhanahu Ta'ala akamwambia alqiha itupe hiyo simbo itupe hiyo fimbo huangale, namna gani akipoitupa ile fimbo ikabadilika ikiwa ni nyoka akaona imekuwa ni nyoka fimbo kama ile na akamwambia mwenyezimgu khudh udha wala tahafa hayo ni nyoka lakini wewe mtukue bila shaka tunajua kwamba nyoka ni mnyama hatari ni mdudu wa hatari sana ukimkurubia akikuuma tu kidogo basi wewe lazima utakuwa ni utaingia katika hali mahtuti ni hatari sana saidna musa akababaika alipoambiwa mtukue huyonyoka mungu mbea wala takhaf sanuiduhasiratlhul tembegesha kama alivokuwa mtukua nyoka wala usibabaike atarudi vile vile kama alivokuwa saidna eh, musa alahsalam akapata moyo kuambiwa kwamba hapo wewe huwezi kudhurika ile nyoka ikabadilika ikawa fimbo yake kama kawaida na Mungu subhanahu wataala akawambia tuka tena dalili nyingine dalili nyingine iin yani, b tukuatia mkono wako katika nguo yako Eh, katika juba lako tia mkono wakonaa utatokamkno wa eh lakini sikwambati mbalanga ama ni ugonjwa la utakuwa waking'ara wenyewe tu bila matatizo ala chochote basi tukua hizi aya mbili zifanye nini arabiaya hizi dalili hizi mbili zifanye nni mimi muujiza haya yafanya nini akamwambia meujiza haya nataka kupa kazi kubwa nataraji inshallah taala kipindi kijacho tutajua seidna musa amepoa meujiza miwili ende nayo pala gani na kafanya kazi si gani shukran